mamia ya kumradhi, ni kwamba mwanamume mmoja katika kijiji cha Shanderema, bila shaka kijiji ni cha Shanderema kama sijakosea, kutoka kaunti ya Kakamega, amewashangaza wengi kijijini humo mtazamaji, baada ya kumuua mke wake. Kisa na maana basi ni mke wake kukosa kumuandalia ama kumpikia chakula ama kitoweo cha kuku. Pata taarifa zaidi na Mary Kilobi. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kijiji cha Shanderema, kata ya Kambiri, kaunti ya Kakamega. Majonzi na huzuni ilitanda katika kijiji hiki, wenyeji wakishangazwa na ukatili uliomwingia mwenzao Daniel Imonje Shimoli. Sherehe za msimu wa Krismasi zikikatizwa ghafla na jamaa ambaye anadaiwa kuwa mlevi wa kupindukia. Lakini sisi hata saa hii kuchui alipepa namna gani ndio akaenda na yeye huko. Akamuua, akamkatakata. Paka saa hii niko na huzuni, hata sijamwangalia macho, lakini nimeangalia tu hata kwa nyumba, mahali penye anaishi ni shida tu. Ni huyu mzee mwenye amemchukua, ni namba mbili, si namba wa kwanza alikufa aliaka. Huyu ni namba ya pili. Sasa hao watu walikuwa wanapendana, lakini mwishowe sikio wamefika wapi ndio wakauana. Yadaiwa mama mwenda zake alirejea nyumbani akiwa amefanikiwa kupata nyama kilo mbili, hatua iliyomkasirisha mumewe aliyetaka kupikiwa kuku. Yadaiwa mshukiwa alimpiga mama huyo kifuani kwa kutumia jembe. Wakazi wanadai kuwa hisi mara ya kwanza kwa mshukiwa kumpiga na kumjeruhi vibaya mkewe. Bashawahi pigana wakati mwingine, hata akamdunga sehemu za siri, sehemu zangu za siri, akamdunga dunga mpaka karibu afe. Kwa sasa mwanamume huyo aliye na umri wa miaka 36 anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kakamega. Mary Kilobi, KTN Leo.